Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji wa Quality TV. Karibu tena katika makala hii inayohusiana na masuala ya afya, na leo nitajikita zaidi kukuelezea kuhusiana na ugonjwa wa shinikizo la damu ama BP kama ambavyo watu wengi wamezoea kuita. Naitwa Zena Kasim, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Katika kuzungumzia ugonjwa wa shinikizo la damu ama BP, nitakuelezea mambo ambayo unatakiwa kuyafanya kiafya ili uweze kuepukana na ugonjwa huu wa shinikizo la damu. Jambo namba moja, unatakiwa kufanya mazoezi mara kwa mara. Nikiwa namaanisha mazoezi ya viungo. Mazoezi kama vile kutembea kwa haraka kiasi kwa muda wa dakika 45, unaweza kuyafanya asubuhi unapoamka na jioni kabla ya kulala. Mazoezi mengine mepesi ni ya kupumzika kila baada ya masaa mawili kwa dakika 5 mpaka dakika 10. Lakini pia jijengee uzoefu wa kuwa unalala kifudifudi huku ukiwa umepanua miguu yako pamoja na mikono ili kuweza kupata hewa kwa uzuri. Vile vile unaweza ukalala kifudifudi halafu ukakunja miguu yako kama namba 4, yani magoti ukayaweka kwa juu. Utavuta pumzi kwa wingi ndani halafu utaiachia. Miongoni mwa mambo ambayo hutakiwi kuyafanya ili kuweza kuepukana na ugonjwa wa BP ni kama haya yafuatayo. Epuka mikao itakayofanya upumue kwa haraka haraka sana na kwa nguvu, na vile vile epuka mkao wa kuinama kwa mbele. Nikukumbushe tu kwamba mazoezi ya mara kwa mara ni msingi mzuri sana katika misuli ya mwili wako. Sasa tuhamie katika upande wa vyakula. Unapokula chakula kizuri chenye virutubisho, ni njia mojawapo ya tiba na kinga dhidi ya shinikizo la damu. Tengeneza tabia ya kula mboga za majani na matunda kwa wingi, kwani ulaji wa vyakula kama vile mbegu za maboga, utumiaji wa machungwa, ndimu, limao, sukuma wiki, strawberry, blueberries pamoja na maharage huzalisha virutubisho ambavyo hufanya mishipa inayopitisha damu mwilini kufanya kazi zake kwa ubora zaidi. Hisia sahihi, yani right emotion. Pendelea sana kutulia na kuwa na tabia ya utulivu. Jitahidi kuepukana na hasira za haraka haraka. Punguza kuwaza sana, kwani hiyo itakupelekea kupata msongo wa mawazo na hatimaye itakuwa ni rahisi kupata shinikizo la damu. Kingine, unapokuwa unafanya shughuli zako, jitahidi kufanya shughuli kwa utaratibu. Epuka kufanya mambo kwa haraka haraka zaidi. Epuka kula chakula chenye chumvi nyingi na sukari nyingi. Vile vile epuka kula chakula chenye mafuta mengi au kisicho na mboga mboga za majani. Usile chakula chenye pilipili kwa wingi sana. Japokuwa inafahamika kuwa ulaji wa pilipili huzalisha joto mwilini, lakini jitahidi sana usizidishe pilipili kwa wingi katika chakula chako. Lakini vile vile acha au punguza utumiaji wa pombe na sigara. Kwa kuhitimisha, unatakiwa kufuata maelekezo unayopewa na wataalamu, kwani ugonjwa wa shinikizo la damu ni gonjwa linalohitaji umakini zaidi ili kuweza kuepukana nalo. Ugonjwa huu unaweza kuwa chanzo cha matatizo mengine mwilini kama vile matatizo ya figo, matatizo ya ini, matatizo ya moyo pamoja na uvimbe wa viungo mbalimbali mwilini. Lakini pia jitahidi sana kula vyakula vizuri, fanya mazoezi kwa wingi na uwe na uwezo wa kudhibiti hisia mbaya. Unapoona dalili mbalimbali za ugonjwa wa shinikizo la damu, hakikisha unawahi katika kituo cha afya ili kuweza kupata matibabu zaidi. Naitwa Zena Kasim, na hayo ndio baadhi niliyokuandalia katika makala hii ya afya siku ya leo. Endelea kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel ya Quality TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri.